kwa ngiri moja, unaingia kwa mkutano. Ngiri moja, mkutano. Ngiri moja, mkutano. Na mimi nataka nishukuru baba Raila Odinga ni kiongozi. Na hatutapata kiongozi mwingine kama Raila Odinga. Raila Odinga angetaka furugu. Leo ilikuwa aende huko. Angeenda huko kigeumani. Lakini kwa sababu ni kiongozi, ameona aende Kisumu. Kwa hivyo watu ambao wamesimamia auditing ya pesa, Ruto anatumia pesa yetu vibaya. Na tumechoka. Na tumesema enough is enough. Ruto huwa wale utaua. Na Omoshi inafaa achiliwe. Omoshi ni samaki ndogo. Kama Ruto ni mwanaume, shika Raila. Shika Wajakoya. Shika Parani. Shika Eugene. Shika Karua. Shika vinara wa Azimio. Unashika samaki ndogo za nini? Shika Raila ndiye anatuambia twende maandamano. Raila ndio Raila ndio mtu mkubwa. Omoja atoke nje. Waje kushika watu wadogo wadogo ndio sasa uonekane. Sasa unashika mtu mwenye hata hana kisu ya kukata mboga kwa nyumba yake. Unawacha ile mfreji kubwa. Shika Jacom. Ndio tujue Ruto ni president. Yes. Sama kidogo na bichari na hata nini? Thank you very much, Mr. Speaker.